Jamani kungara ni kitu bora tena cha heshima. Mbona wahangaika sasa sababu sherehe yako imefika? Ednah Dhahabu fashion, chaguo la wote linalopendwa na wengi sana. Kwa mitindo bora tena ya kuvutia na mavazi bora yaliyo kote Afrika, yote yapatikana Ednah Dhahabu fashion. Kwa sherehe yoyote unayonuia kufanya, tuko kwa ajili yako. Tunapamba shuli inanoga na iwe ya kuvutia. Mavazi ya kimijikenda yapatikana, kina Nigeria yapatikana, hata ya Kigana yapatikana, na Kikikuyu yapatikana, mavazi ya maharusi yapatikana, baby shower yapatikana, mavazi ya wasanii yapatikana, ya wageni mashuhuri yapatikana, mavazi ya asili ya Kigana